بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. ربنا اشرح لنا صدورنا، ويسر لنا أمورنا، واحلل عقد ألسنتنا، يفقه إخواننا أقوالنا. ثم أما بعد، قال ثانيا: كتاب الصلاة، ويشتمل على 15 بابا. Leo tunaanza kitabu cha pili au sehemu ya pili ya kitabu hiki ambayo ni kitabu sala, kitabu kinachozungumza sala. Na hii ni sehemu ya pili, kwa kuwa sehemu ya kwanza ilikuwa ni kitabu tahara. Sehemu ya kwanza tulizungumzia tahara, kwa hiyo katika muendelezo wa kukisoma kitabu hiki al-fiqhu al-muyassar tunaingia sehemu ya pili ambayo ni kitabu sala. Qala wa yashtamilu ala 15 baban. Na chini ya kipengele hiki na kitabu hiki, kitabu sala, kuna milango 15. Wa yashtamilu ala 15 baban, kuna milango 15. Nitaje hiyo milango kwa mukhtasari, alafu tuanze kuisoma kwa mpangilio wake. Mlango wa kwanza kwenye kitabu sala tutazungumzia maana ya sala, bimaana taarifu sala, fadhila za sala, wajibu wa sala tano. Kwenye mlango wa pili tutazungumzia hukumu za adhana na iqama. Mlango wa tatu tutazungumzia nyakati za sala. Natoa huu mukhtasari ili tusiwahishe baadhi ya vipengele kabla ya muda wake. Inawezekana leo tukazungumzia mlango wa kwanza, mtu akauliza swali ambalo liko kwenye mlango wa tatu. Kwa hiyo natoa huu mukhtasari ili tujue kipengele gani kitakuja kwa muda gani. Mlango wa tatu tutazungumzia insha Allah Taala nyakati za sala. Mlango wa nne, masharti ya sala, nguzo za sala, vibatilishi vya sala, sunna za sala, mambo yanayochukiza kwenye sala na hukumu ya mwenye kuacha sala. Mlango wa tano tutazungumzia sala za sunna. Mlango wa sita tutazungumzia sijida ya kusahau, sijida ya kisomo na sijida ya shukrani. Mlango wa saba tutazungumzia salatul jamaa, sala ya jamaa. Mlango wa nane tutazungumzia hukumu za uimamu. Mlango wa tisa tutazungumzia sala za watu wenye dharura. Mlango wa kumi tutazungumzia sala ya Ijumaa. Mlango wa 11 sala ya khauf, salatul khauf. Mlango wa 12 swala ya Idi. Na mlango wa 13 swala ya kuomba mvua, salatul istisqa. Mlango wa 14 salatul kusuf, swala ya kushikwa kwa jua au kwa mwezi hivi. Mlango wa 15 tazungumzia swala ya jeneza na yale yanayohusiana. Hivi ndio vipengele ambavyo tutavizungumzia chini ya kitabu as-sala. Kwa hiyo kama sehemu au kama kuna sehemu ulikuwa una utata, insha Allah Taala ikifika wakati wa kuzungumzia hiyo sehemu, basi itakuwa ni fursa nzuri, kama utata wako utakuwa haujaondoka, uulize kwa muda huo, kama itakuwa hakuna dharura ya kuwahi. Kitabu salati, الباب الأول، mlango wa kwanza, في تعريف الصلاة، ni katika kuitambulisha sala.
وفضلها نكبينيش فذيلة ذا الصالة ووجوب الصلوات الخمس نأولزيمة وكصالي صالة تانو تعريفها وتنبليش وصالة تنبسيما صالة منيني tunaijua sala jinsi tunavyoswali lakini ukiambiwa ielezee sala ni kitu gani haya yanayofuata ndio maneno ya kuitambulisha as-sala qala as-salatu lughatan swala neno as-sala katika lugha ya kiarabu linatumika kwa maana ya ad-du'a dua na matumizi haya pia yamekuja ndani ya baadhi ya aya za Qur'an كذلك منين يا بنا متوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومعنى لمتميك نينو الصلاة ومعنى يا الدعاء خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصلي عليهم وصلي عليهم وأمبيه وصلي بمعنى وأمبيه ايضا katika maneno ya mtume alayhi salatu wasalam allahumma salli ala ali abi aufa au kama qala alayhi salatu wasalam kwa neno as-sala katika matumizi ya lugha ya kiarabu linatumika kwa maana ya ad-du'a wa shar'an lakini katika matumizi ya kisheria nini maana ya sala na hii ndio maana ya kusudiwa ndiyo maana kusudiwa qala ibadatun sala kwanza ni ibada na unaposikia ibada ina maana ni jambo tuliloelekezwa kulifanya kisheria na lazima lifanyike kwa mujibu wa maelekezo ya sheria lianna alibadati tawqifiyya kwa sababu ibada zinasimama katika misingi ya sheria إما قرآن أو سنة زبوان أمتوني محمد عليه الصلاة والسلام إذن الصلاة عبادة صالة عبادة ذات أقوال وأفعال يعني قولنا في تندو مخصوصة مالوم صالة عبادة إلي يكساني قولنا في تندو لكني قولي مالوم نفي تندو مالوم مفتتاحة بالتكبير عبادة هي إنفنغوليوة وتكبير أبني تكبيرة الإحرام مختتمة بالتسليم إنختميشوة وسلام صلاة كوانزا نعبادة بيلي يعني في تندو نمانينو معلوم تاتو إنفنغوليوة وتكبيرة ني إنفنغوة وسلام Tumeleza kipengele cha kwanza maana ya ibada bimaana ni jambo lililowekwa kisheria Dhatu wa kuwadhi na wafaali makhsusa Ni ibada ambayo ina kauli na vitendo maalum Bimaana si kila kitendo kitafanyika ndani ya sala Wala si kila kauli itafaa kusemwa ndani ya sala Haijalishi ni kitendo cha kheri au ni kauli ya kheri Madamu haimo katika mafundisho ya sala kuitia kwenye sala si pahala pake. Jumani ilitokea zama za bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wasalam watu walikuwa na sali walikuwa na mmoja ambaye bado kuna vitu vingi hajavijua alipiga chafya mtu alipiga chafya akamwambia yarhamukallah wanakumwambia mtu yarhamukallah na kupiga chafya ndio sunna alisi kadhalik lakini hii ilikuwa ndani ya sala kwa hiyo aliposema yarhamukallah watu kama vile wakawa namwashiria kwamba nyamaza yeye akawa anawashangaa yani wanamnyamazisha nini wakati anafanya sunna naam ni sunna lakini sio ndani ya sala anayepiga chafya anaweza kusema alhamdulillah kwa sauti ya chini lakini sisi hatuna nafasi ya kumwambia yarhamukallah ndani ya sala bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam baada ya sala akamuelekeza kwamba hii ni ibada
haifai kuweka maneno ya watu. Hapa ni takbir na kusoma Qur'an na kumtaja Allah Azza wa Jalla kwa yale yaliyofundishwa. Kwa hiyo ni maneno maalum na vitendo maalum. Ibada hii muftataha inafunguliwa bi at-takbir, kwa takbir ambayo ni takbiratul ihram. Na hii ndio kauli ya wanachuoni jumhur, kwa sababu wapo baadhi ya wasomi wanaosema inatosha dhikri yoyote kuitanguliza mwanzo wa swala na swala ikawa tayari imeshaanza. Wa dhakara isma rabbih fa salla, mtu akataja jina la Mola wake na akaswali. Kwa hiyo hata ukisema subhanallah unaanza alhamdulillah rabbil alamin fano. Lakini alladhi alayhi ladilla, sio kila utajo Allah utaingia nao kwenye swala. Swala muftatahatun bitakbir, inafunguliwa kwa takbira. Sisi waswahili tunasema tunafunga kwa takbira, ile takbira ya kufunga swala, takbiratul ihram. Pale tunafunga au tunafungua jamani? Tunafungua swala. Lakini Kiswahili ni lazima tuende hivyo kinyume nyume ili tuelewane. Kwa hiyo tunapopiga takbiratul ihram Kiswahili tunasema tunafunga swala. Maana kwetu kufungua swala ndio uchamaliza ime, ichafunguka, havajabaki kitu. Lakini kwa lugha ya kitaalamu ile takbira ni inaitwa takbira ya kufungua swala, ambayo ni takbiratul ihram. Na hii takbira ni nguzo katika nguzo za swala kama tutakavyokuja kuona. Bi maana mtu hawezi kuingia kwenye swala bila ya takbira hii. Maneno ya takbira yanafanana, takbiratul ihram na takbiratul al-intiqal, maneno ni hayo hayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini hizi takbira zina hukumu tofauti. Takbira hii ya kuingia kwenye sala ambayo inaitwa takbira ya kuhirimia ni nguzo. Takbira nyingine za kuhama zinaingia katika wajibatu as-sala. Kwa hiyo ukiacha hii takbiratul ihram, maana yake wewe hujaingia kwenye sala, hata kama utajiona uko ndani ya sala, maana sala hujaifungua. Yaani tunasema haya katika mlango wa tambihi, hasa haya yanatokea pale mtu anapoingia msikitini kuchelewa, akiwa imamu tayari amesha rukuu. Kwa hiyo mtu ana himma amdiriki imamu akiwa bado hajainuka kwa matarajio ya kuidiriki hiyo rakaa. Kwa hiyo anaingia fil masjid, anajikuta anapiga takbira hii moja, na anapiga hiyo takbira tayari ameshaenda kurukuu mara nyingine. Yani Allahu akbar, yuko kwenye ameshashikilia magoti huko, Allahu akbar. Sasa hii automatic inakuwa ni takbira ya kuhama, sio takbira ya kuingia kwenye sala. Bi maana ameiacha takbiratul ihram, huyo achilia mbali kuipata hiyo rakaa, hiyo swala nzima hajaipata. Kwa hiyo ni lazima utoe takbiratul ihram ukiwa umesimama, madamu wewe unaswali wima takbiratul ihram, umesimama unaingia kwenye sala, thumma baada dhalika unapiga takbira kumfuata imamu pale alipo. Ukimdiriki he wallah, hukumdiriki bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu. Yani haihitaji kuwa na haraka kiasi ya kwamba unahatarisha mpaka usalama wa swala yako. Umeingia lakini haijulikani umeingiaje, ingia bisakinati walwaqar, piga takbira kuhirimia, baada dhalika piga takbira ya kwenda kurukuu kama imamu bado yuko kwenye rukuu, au kama yuko sehemu nyingine yoyote piga takbira ya kumfuata kule aliko. Lakini takbiratul ihram ukiacha unakuwa bado hujaingia kwenye sala, hata ukihisi kuwa uko ndani ya sala. Muftatahatun bitakbir, sala inafunguliwa na takbira. Mukhtatamatun bitaslimi, inamalizwa na salamu, inahitimishwa na salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Bighadhi an-nadhar, kwa kuweka mbali kauli za wanachuoni kwamba je, salamu zote mbili ni lazima au moja ni lazima nyingine sunna, tutakuja kuona katika arkanu salani pamoja na salamu . Lakini kuna kauli za wanachuoni, je, ni zote mbili ni wajib au
yani ni nguzo au ni moja tu nyingine hii ni katika sunna za sala. Iwe itakavyokuwa, ninachokusudia kukisema hapa hasa kwa wale ambao tunakuwa tumechelewa mara nyingine, una kiasi cha kumalizia katika rakaa zile ulizozichelewa, iwe ni moja au mbili. Kinachopendeza kwako kwa usalama wa swala yako, usiinuke kama imamu anatoa salamu mbili, isipokuwa baada ya imamu kumaliza salamu ya ngapi? Salamu ya pili. Sababu kuna staili pia kutoa salamu moja na imethibiti, assalamu alaikum, khalas. Lakini kama imamu yusallimu taslimataini, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe uliyechelewa simama baada ya salamu ya pili, pale ndio inakuwa rasmi hasa mahusiano yako na imamu yanamalizika. Lakini assalamu alaikum wa rahmatullah, imamu anatoa salamu ya pili, wewe ushasimama wima, wakati huyu alikuwa bado ni imamu wako, unatakiwa umfuate. Naam, akitoa salamu wewe unamalizia kilichosalia, lakini kumaliza kwake ukamilifu si ni pamoja na kutoa salamu ya pili? Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wa swala zetu, bila ya kuangalia maraki wa wapo waliosema kwamba ukiinuka imamu hajamaliza salamu ya pili, swala yako ni batili. Zipo kauli za baadhi ya wana chuoni, lakini tukibaki kati na kati, subiri imamu amalize salamu ya pili, thumma baada dhalika simama, ili uendelee na kile ambacho kimekufutu. Qala wa yati tafsiluha fi al-abwabi at-taliyati insha Allah. Na hii ibada ya sala sasa unakuja mchangano wake kwenye milango inayofuata. Tutaizungumzia sala kwa mapana yake insha Allah Taala. Ni ibada ambayo tumeizoea, lakini hakika kuna mengi ya kujifunza kila uchao katika yale yanayohusiana na as-sala. Na inawezekana mwishoni insha Allah Taala, Allah akijalia khairi, msinikimbie, lakini tutachaguana baadhi yetu hapa tuswali walau rakaa moja moja kwa sauti inayosikika kabisa. Unapiga takbira, unasoma dua ya kufungua swala hiyo, dua ulistiftahi, unasoma suratul Fatiha, ma tayassara min al-Qur'ani, utarukuu, utasoma dua ya rukuu kwa sauti. Nafikiri tukifika hatua hiyo hatutakimbiana. Na mimi nitachagua wale walioenda enda kidogo kiumri. Sawa wazee, mnivumilie hicho kipindi billati hiya ahsan. Ndio maana ya kujifunza jamani, lakini haya yatakuja baada ya kuwa tushamaliza vitu vyote hivi. Kwa hiyo tunaamini kwa wale ambao tutaendelea kuwa pamoja insha Allah Taala, tukifika hatua hiyo tutaendelea kuwa pamoja. Tunaamini watu wanaswali kwa namna sahihi, lakini katika kutekeleza mafunzo kivitendo. Kipengele cha pili chini ya mlango wa kwanza, fadluha, fadhila za sala. Bado tuko kwenye albabu la awali. As-salatu min akadi arkani al-islam. Sala ni katika nguzo muhimu kwenye Uislamu zaidi. Baada shahadataini, taban baada ya shahada mbili. Bal hiya amudul islami, bali sala ndio nguzo madhubuti ya Uislamu. وقد فرضها الله على نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم ليلة المعراج فوق سبع سماوات. نا الله علي فرضيش صالكم تني محمد عليه الصلاة والسلام وسيك ومعراج. نا معراج على وزن مفعال وهو السلم. معراج لنقاز sawa na usiku wa Mi'raj, yani ule usiku ambao bwana mtume alayhi salatu wasalam alisafirishwa kutoka Baitul Maqdis kuelekea juu ya mbingu saba. Kutoka Baitul Maqdis kwenda juu, hiyo ndio Mi'raj. Kutoka al-Masjid al-Haram kwenda al-Masjid al-Aqsa, hiyo ni Isra. Isra ni safari ya usiku inaitwa Isra. Allah amezifaradhisha sala tano kwa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam usiku wa Mi'raj huko juu ya mbingu saba. Wal qissa ma'rufa, kisa cha kufaradhisha hizi sala kinajulikana.
na asili yake zilikuwa ni swala 50. Na bwana mtume alizipokea swala 50, akawa anatuletea swala 50. Lakini kufika kwa Nabiiullah Musa bingu ya sita nafikiria. Wanaagana akamueleza nimepewa swala 50. Kaambia nenda kwa Allah muombe akupunguzie. Mimi na uzoefu bwana. Nimekaa na Banu Israil. Sikuwa na hizo 50 lakini shughuli kaombe punguzo. Kwa nenda rudi mpaka sikabaki swala tano. Na bado Nabiiullah Musa akasema kaombe upunguziwe. Hizo tano za sasa. Na kweli kuna watu hizi tano pia bado ngumu wamezipunguza. Wengine wamebaki na tatu. Dhuhuri, asri, maghribi. Isha na alfajiri, Rabbana ighfir lana. Na wengine wanazidi kupunguza, kuna mwingine kabaki na moja tu maskini. Yarhamukallah. Mwingine kwa wiki naye na Ijumaa. Mwingine Ramadhani mpaka Ramadhan. Mwingine Idi mpaka Idi tumo. Jamani tumepunguziwa mpaka tano, bado tu tupewe nini? Bado tunataka tuzipunguze. Hii ya 5 fi 50. Hizi ni swala tano lakini kwa ujira wa swala ngapi? Swala 50. قال وذلك دليل على اهميتها في حياه المسلم نستيلي كفرضيشوا صلاه huko juu ni dalili ya umuhimu wake katika maisha ya muislam. Yaani ukiangalia katika siri za sala wakati zinafaradhishwa hizi sala tano bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipangiwa safari ya kwenda kuzichukua huko juu mubashara kutoka kwa Allah azza wa jalla moja kwa moja yani alienda kupewa huko moja kwa moja. Nafsu shay, mtu anaingia kwenye sala ana mawasiliano ya moja kwa moja na Allah azza wa jalla. Mawasiliano haya sidhani kama yapo kwenye ibada nyingine. Mtu anapoingia kwenye sala yuko mbele ya Allah. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa Allah anasema nimeigawa sala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Kwa hiyo unaposoma ndani ya sala alhamdulillah rabbil alamin Allah anasema mja wangu kanihimidi. Kila aya unayosoma fi surati al-Fatiha inajibu lake kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sala هي الصلة بين العبد وربه نكيونغانيشي تموجة كموجة بين عمجة نمولاك أمي سيدنا متوم عليه الصلاة والسلام أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر فيه من الدعاء فقمن أن يستجاب لكم كوني كوني كفر ذيشوا ونمتومي كيتكوا موجة كموجة unapoingia ndani ya ibada hiyo unakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Allah azza wa jalla. Wa kana au waqad kana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Na bwana mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na kawaida anaposibiwa na jambo pa kwanza pa kukimbilia ni wapi? Kwenye sala. Sababu atazungumza moja kwa moja na Allah azza وجل. وقد جاء في فضلها والحث عليها حديث كثيرة. نازم يكوجا حديث نينجي زنزوهميزا نكوليزا فذيلا نوبورا وصالة ميونغوني مهيزو كاتيا حديث نينجي قوله صلى الله عليه وآله وسلم لمن يمتوم عليه الصلاة والسلام الصلوات الخمس صلاتانو هذه زفرادي والجمعة إلى الجمعة نيجمام بكيجما ورمضان إلى رمضان نرمضان مبك رمضان مكفرات لما بينهن نفيتو فيني كوليتا مسماها كويالي اليوبو بين يكي يعني صالة مبك صالة كسوالي صالة هي يالي يوتكي يوتليزة تليزة هابا وكشنجي يواني صالة نجين ينكواني سباب يهايا نيوما كفتوى. Na hii pia ni kwa msingi wa maneno ya Allah Azza wa Jalla, innal hasanati yudhhibna as-sayyiat.
na taban inna alhasanati yudhibna sayiat, aya hii ni katika mtiririko wa maelezo ya fadhila za sala. Aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl inna alhasanati yudhibna sayiat. Kwa hiyo sala mpaka sala ni sababu ya kupata msamaha kipindi cha kati, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini kwa sharti majtunibatil kaba'ir, pale ambapo yataepukwa madhambi makubwa. Yani dhahiri msamaha huu ni kwenye madhambi madogo. Wa qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la shaka hadithi inaonyesha fadhila za sala. Kama kuna fadhila, maana yake pia kuna himizo. Vile vile ushahidi mwingine juu ya fadhila za sala na himizo, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat. Taban hizi ni hadithi mashhuri, eh, mnaonaje? Akhbiruni, niambieni, alimuni, nipeni maarifa vile mnavyoona nyinyi katika hili. Lau mto unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kwenye mto huo kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay, ad-daran yani al-wasakh, atabaki na nongo huyu mtu? Qalu la yabqa min daranihi shay, akamwambia Mtume, ya Rasul Allah, hatabaki na chochote katika nongo. Qala fadhalika mathalu as-salawati al-khamsi yamhu Allahu bihinna al-khataya, huu ndio mfano wa swala tano, Allah hufuta madhambi kwa hizo swala tano, kama ambavyo mtu hutakata, kiasi ya kwamba habaki na nongo kama ataoga kwenye mto upitao mbele ya nyumba yake karibu, yani mara tano. Allahu aalam, yani Mtume alayhi salatu wasalam amesema huu mlango unapita mbele ya, au mto unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, mbele ya mlango wa mmoja wenu. Yani ili utakate, sio lazima huu mto huu unapita mbele ya mlango wako, inawezekana hata ni mbele ya mlango wa mwingine. Sawa sawa, umeenda kuoga mara tano, hutabaki na uchafu. Lakini maana mbele ya mlango wa mmoja wenu, alafu hili likafananishwa na sala, ni kama vile tunaelezwa ukaribu ambao unatakiwa uwepo kati ya mja na hiyo sala, ni kama ukaribu wa huu mto na nyumba ya mmoja wenu. Maanahu, mtu hapati tabu katika kuoga kwenye maji ya mto yanayopita mbele yake, kwa sababu mto uko karibu na yeye sana. Kadhalika ibada ya swala iko karibu na sisi sana, ni ibada ambayo haituashi au haituachi katika hali zote, madamu tuna akili zetu timamu, swala inakuwa imetuganda. Tukiwa na amani tunaswali, tukiwa na khaufu tunaswali, tukiwa safarini tunaswali, tukiwa wakazi tunaswali, wazima tunaswali, wabovu au wagonjwa kadhalika tunaswali. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili zinazoonyesha fadhila za sala na umuhimu wake. Kipengele cha tatu, wujubuha, chini ya mlango wa kwanza ambao ni taarifu sala, fadluha wa wujubuha, uwajibu wake. Hizo swala tano, kama nimekuja kwenye baadhi ya lafzi kwenye fiqh ya Imam Abu Hanifa, kwamba wao wanasema swala za faradhi ni sita, na ya sita ni swala ya witr. Wanasema swala ya witr ni wajib. Taban kwa dhahiri ya lafzi manake sio sahihi. Salatul mafruḍa ni ngapi? Ni tano. As-salawatul khams, kwa maneno ya Mtume kabisa alayhi salatu wassalam, swala tano ndiyo swala
za faradhi. Kwa hiyo kama watakuwa wanasema kwamba sala ya witr ni wajib kwa maana ya faradhi, hii kauli si kauli ya sawa. Lakini kuna ta'lil kwamba katika fikhi ya Abu Hanifa wanapotumia neno wajib wanaweza kumaanisha pia sunna muakkada, sunna iliyo kokotezwa na kuhimizwa hasa. Ikiwa ina maana hiyo, hapo itakuwa hatuna utata nawe, sababu tunafikiana kwamba sala ya witr ni sunna muakkada. قال وفرضيتها معلومة بالكتاب والسنة والإجماع المعلوم من الدين بالضرورة. نوفراذي وصلى هذي تانو ونجولي كان وشهيدي وبنداني الكتاب ونسنة نوانتشوون ومي أفقيان جو يهلي هيفيو أتكيبينغا هباكي سلاما. نجيان بوانبال وفراذي واكي وكوازي وكوبيانا atakayepinga swala si faradhi hizi swala tano, huyu anatoka kabisa katika Uislamu, sababu ankara shay'an ma'luman min ad-din bid-darura, ni jambo liko wazi. Qala ta'ala wa aqimus salah, dalili juu ya wajibu wa kusali. Na haya maneno Allah ameyasema azza wa jalla fi ayatin kathiratin min kitabillahi ta'ala. Aya mfano wa hii wa aqimu salata wa atu zaka zipo sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Wa qala ta'ala, na Allah amesema qul li ibadi alladhina amanu yuqimu salah, waambie waja wangu walioniamini mimi wasimamishe sala, bimaana wasali kama inavyotakiwa. Hizi ni baadhi ya dalili ndani ya Qur'an juu ya wajibu wa sala. ومن السنة نكتك سنة حديث المعراج ني حديثي يا معراج حديثي أبا من دنياك كنا سمولي وتكيو لا معراج وفيه نكتك يالي اليكوجة هي خمس وهي خمسون نصال عدانو لكني نخمسيني بمعنى خمس في الفعل katika kutekeleza tunaswali swala ngapi? Tano za wajib. Wa hiya 50 lakini nazo ni 50 min haythu al-ajri wa thawab, kwa upande wa ujira na thawabu. Kwa hiyo tumepunguziwa idadi katika utekelezaji, lakini fadhila zikabaki pale pale. Na hakika hii ni rahma iliyopo katika sheria hii ya Allah azza وجل. وفي الصحيحين قوله صلى الله عليه وآله وسلم لمن سأله عن شرائع الإسلام. نكتika صحيحين بيلي يابو منينو يمتومي عليه الصلاة والسلام أكمجيبو يولي اليموليزا كوسيانا ناشرية زو إسلام كتكيالي اليومجيبو كمانبيا خمس صلوات في اليوم والليلة وصالي صلتان امتشانا نوسيكو دمانا صالة زفرادي. قال السائل أكسيم موليزاجي هل علي غيرهن؟ جي إنني باسني صال زفرادي تفوتنا هزي. قال لا ونمتمي أكسينا هبانا إلا أن تطوع إسبقوا كما تصال زسنة زيبو نينجي هزو لكن زفرادي نهز. قال وتجب الصلاة صالة إن مواجبكي ناني ni nani ambaye kwake ni wajib kuswali? Watajibu salatu, na inawajibika sala. Ala almuslimi albalighi alaqili, kwa muislamu aliyebalighi mwenye akili. Haya yanaitwa masharti ya kukalifishwa, haya matatu alislam albulugh walaql. Mtu aliyekamilisha haya huyu ndio mukallafun shar'an, muislamu aliye baleghe mwenye akili. Sifa za mtu aliyekalifishwa na sheria kwenye kila jambo la kisheria ambalo lina thawabu kulifanya. Madamu ni la kheri na madhambi kuliacha.
فلا تجب على الكافر صلاة هاي مواجبك كافر ولا الصغير ولا مدوغو ولا المجنون ولا من دوازيم ها وت لا تجب عليهم الصلاة لقوله صلى الله عليه وآله وسلم رفع القلم عن ثلاثة كلام من ليوا هيا نكي كوات وتاتو من هوانا سيفا za kukalifishwa na sheria ani naimi hata yastaiqidh imeinuliwa kwa aliyelala mpaka atakapo amka wa anil majnuni hata yufiqa na kwa mwenda wazimu kichaa mpaka atakapokaa sawa wa anis saghiri hata yablugha na kwa mdogo mpaka atakapo baligha lakini ولكن يؤمر بها الأولاد لتمام سبع سنين لكن watoto waamrishwe kuswali wafikapo miaka 7 malezi hayo wayudhrabuna ala tarkiha li'ashrin nawatiwi bakora wanapoacha kuswali pale wafikapo miaka 10 na katika vitu ambavyo sheria imeelekeza tuanze kuwafundisha watoto wakiwa wadogo ni pamoja na ibada gani ibada ya sala kiasi ya kwamba miaka 10 anaanza kuchezea nyakunyaku kama amekuwa mzito kuswali na taban alaghlab miaka 10 mtu anakuwa bado hajabaligh lakini kwa kuwa ni ibada ambayo imegandana hivi na muislamu anatakiwa mtoto aanze kuizoea mapema walillahi alhamdu wengi katika uislamu hakika wamefanikiwa katika hili Allah azidi kutupa taufiki katika kuzisimamia familia zetu na watoto wetu na tunashuhudia misikitini mashallah baadhi ya wazee wanakuja na watoto wao na wako baadhi ya watoto mashallah watulivu ile tu mtoto kuona watu wanasali na dhaba yake kumzoeesha kuja naye msikitini hakika ni ishara ya khairi na tunatarajia kwa mtu huyo khairi hata kwa watoto wake maana katika njia za kujifunza watoto na wakubwa hasa watoto ni pamoja na kuona yale yanayofanywa na wazazi wao pamoja na wengine na baadhi ya misikiti wana marufuku kali sana watoto kuja msikitini huenda labda kwa fujo wanazozileta kero wanazowakera watu wazima lakini aula zaidi kuangalia hawa watoto tunawadhibiti vipi na wala sio kuwatimua misikitini bwana mtume alayhi salatu wasalam wakati wake wajukuu zake walikuwa wanakuja msikitini na wengine mpaka wanamshughulisha ndani ya sala na wengine alikuwa anawabeba ndani ya sala watoto wadogo Na ilisha tokea alayhi salatu wa salam siku moja kasujudu mjukuu wake sikumbuki ni Hassan au Hussein au nani akaja akampandia mgongoni sijida ikawa ndefu mpaka inasemekana katika masahaba mmoja akainua kichwa kuangalia kuna usalama huko mbona mtume kakawia alipoona ala kumbe ana kijukuu akarudi chini Na mwisho mtume alayhi salatu wa salam akawaambia Jamani hili nilirefusha maana mjukuu wangu alinifanya kipandwa chake na mimi sikutaka kumkera Kuna mambo ambayo yapo Leo kitokea jamani imamu katuswalisha alafu kamtia mwanae kwa pani hapa Allahu Akbar anaye hapa Itakuwa habari ya mjini Lakini ni vitu ambavyo vipo Kwa hiyo watoto kuja msikitini ni kitu cha kawaida Tunakumbuka pia tukio mtume alayhi salatu wasalam anasema mara nyingine naingia kwenye sala nia yangu ni kurefusha lakini nasikia mtoto analia nafupisha ili nisiendelee kumpa wakati mgumu mzazi wake na dhahiri ni kwamba labda watoto hawa wamekuja msikitini na mama zao au mfano wake kwa hiyo mlango wa watoto kuja msikitini hakika uko wazi kama wanaleta fujo ni kuangalia namna gani tunaweza kuadhibiti hasa zile fujo zilizopitiliza maana mtoto mdogo hawezi akatulia kama mtu mzima abadan
قال فمن جحدها يوتي اتكاي بينغا صلاة هبا كما في لنا زومزي حكمه فمن جحدها اتكاي بينغا صلاة او تركها او كياچا فقد كفر هو ام كفر وارتد عن دين الاسلام نعم ارتد يمتوكا katika uislamu. Kama watu wamegawanyika takriban makundi mawili makuu kwenye kupinga sala. Kuna yule ambaye anaipinga kwamba hamna kitu kinaitwa sala. Naye anasema ni Muislamu. Huyu ametoka. Kuna yule ambaye haipingi, anasema kweli swala ipo lakini haswali. Sawa? Huyu au watu wa sampuli hii inawezekana pia tukawagawa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza anasema swala ipo lakini hajawahi kuswali hata hii. Na wala hana mpango pia wa kuswali. Huyu sawa na yule aliyeipinga tu. Kama anavyosema wanachuoni. Na ndio maana ya ibara iliyotumika hapa. Faman jahada atakayepinga au tarakaha au akaiacha hata kama haipingie faqad kafar. Lakini kuna yule ambaye haipingi swala ila anavizia vizia tu, mara akijaliwa yuko kwenye msafara watu wanaenda kuswali na yeye anaswali. Maana kuna watu wengine hawaswali mpaka watoke safari na wenye kuswali. Wajamani haya, mtoombwa tuingie ni msikitini na yeye ndo atafanyaje sasa? Tasafiri na wanaume wenzake. Na kama ingekuwa na wanawake ingesema ngoja nikawasimamie kidogo kina mama ili aziswali. Lakini nyote ni nyinyi, kwa hiyo anaingia msikitini kwa sababu yuko kwenye msafara. Huyu anafanya kosa, lakini inawezekana akawa analafuu kuliko yule ambaye haswali kabisa. لقوله صلى الله عليه وآله وسلم أتكيبينغا وكياتا نكفور كما ينو يمتومي عليه الصلاة والسلام العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. أهدي اليوف بين أيتنا وسيوك وسيسي نصالة تفوت كوبا اليوف نصالة. فمن تركها فقد كفر أتكيياج صالة أكيكا أمي كفور. كويم لانغوا كوانزا تميزهم زي أمانا صالة فذيلة واجب وصالة تانو. الباب الثاني mlango wa pili, haya ilikuwa ni mazungumzo ya ujumla kuhusiana na sala. Albabu thani al-adhan wal-iqama, adhana na iqama. Hii ni lugha ya kutafautisha, lakini mara nyingine kwenye lugha ya sheria hizi zote mbili zinaitwa nini? Zinaitwa adhan. Iqama inaweza ikaitwa adhana, na adhana pia inaitwa adhana. الأذان والإقامة، أذاننا إقامة. كيراب إن تمكوا هذي أذان أذان أذانا. كنا وتمكاجي وسيوكوا وساوا كتكلوغة كيراب ونجينا نتمكى أذان أذان وكشي فتتوي إن أكواني كتو كنجيني تفوتي adhan maana yake ni masikio haya haya ndio yanaitwa adhan. Hi Allahu akbar Allahu akbar, hii inaitwa adhan. Adhanun adhana adhanun masikio. Kwa hiyo inategemea unakusudia nini. Je, ni adhana au unakusudia masikio, ili ujue utatumia neno gani. يجعلون أصابعهم في آذانهم. الأذان والإقامة، أذان وإقامة. طبعا نندوت وليوتش وبعض المصحابة هي أذانة قصة معروفة. طبعا mwanzo walikuwa wanashauriana masahaba, ukifika muda wa swala tutafanyaje, wengine tupige kengele, wengine sio tupulize kitu gani yeye. Lakini baadhi ya masahaba wakaoteshwa, ikawa ni jambo ambalo mtume kadhalika kalipitisha, basi ukapita utaratibu huo wa adhan kwa namna ambayo tutakuja kuona. Bwana mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na waadhini
wako waadhini mashuhuri, mfano akina Bilal, wako ambao si mashuhuri hivyo. Lakini ameeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khairi al-ibad kwamba waadhini wa mtume alayhi salatu wassalam jumla walikuwa kama wanne. Waadhini wane, wa kwanza ni huyo Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhu. Huyu ndio muadhini wa kwanza wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban alikuwa mtumwa, akanuliwa na Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, akalazimiana na mtume alayhi salatu wassalam. Huyu ni muadhini maarufu Bilal ibn Rabah, Muhabeshi huyu jamani akapewa jukumu la maana sana na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na inasemekana kidogo kwenye baadhi ya herufi alikuwa anapata taabu kuzitamka kwa ule uhebeshi wake. Sawa sawa, maana sisi Waswahili kuna herufi za Kiarabu kuzitamka kidogo zinatusumbua katika hali tu ya kawaida, lakini kuna wengine labda wana changamoto katika ulimi, kwa hiyo baadhi ya herufi zinawasumbua kutamka kwa changamoto walizonazo. Hawa wanachukuliwa hivi walivyo, maana ndio mwisho wa uwezo wao. Kwa hiyo inasemekana sin na sad kidogo zilikuwa zina changamoto kwa Bilal ibn Rabah. Wallahu aalam. Kwa hiyo alikuwa anapoadhini hayya ala salat, hayya ala salat, na ina tamkwaje hayya ala salat, sio hayya ala swala. Hayya ala swala, sio hayya ala swala. Speaking loose, hayya ala swala. Ala kulli hal, nafikiri inawezekana majlisi ijayo kama tutamaliza kipengele cha adhana hapa leo, au iwe itakavyokuwa. Kwenye adhana jamani, kuna makosa chungu nzima. Maki adhana siku hizi ni kitu ambacho wala watu hawakidurusu. Yoyote vile anasukumiwa. Na kishaonekana unaleteleta mazoea kwenye msikiti alafu una maisha unapewa tu kitengo cha adhana. Angalau mwisho wa siku utakula hata 1050. Uweze kujisogeza sogeza. Kwa hiyo adhana kwetu ni shughuli ya wanyonge. Wala yambaghi yakuna dhalika. Haipasi kuwa hivyo. Dhima ya muadhini ni kubwa. Yeye ndiye anawajuza watu kwamba jamani, swala imefika, njooni msikitini. Na fadhila za adhana ni kubwa. Kwa hiyo muadhin, watu wahakikishe kwamba adhana anaitamka vizuri. Tutakuja kuona insha Allah taala baadhi ya makosa. Wapo walioandika baadhi ya wanachuoni vitabu hasa wakitaja makosa ya baadhi ya waadhini, akiwemo Ustaz Dr. Abdissalam, huwa aidan kataba fi lahni almuadhinin, makosa ya waadhini. Tunaweza tukanyofua nyofua kidogo huko yale ambayo na sisi tunayo ili tupeane tambii. Kuna mengine ni ya kawaida, lakini mengine yamejificha, yamekaa kitaalamu zaidi, lakini ni vema tukayabainisha ili isibaki adhana kwetu ni kitu cha kawaida. Adhana iwe na thamani yake, na muadhin kama kuna sehemu anakosea, angalau na yeye aelekezwe ili aweze kutoa adhana vizuri. Tutakuja kuona huko kwenye adhana hizi adhana za kisasa nyingi zina matatizo jamani, zina kuvuta kuliko kupitiliza. Tamtiti ile hujui anapanda mlima gani, anashuka mlima gani, na watu wanapenda adhana za hivyo. Yeye ni muda wa adhana mrefu kuliko wa swala. Ni ile tu na kama huna hiyo, watu wanaona adhana yako haivutii, anaadhini kizee, anaadhini kizamani. Yaani kwenye dini kila unapokuwa kizamani ndio inalipa, unajua? Maana ndio zama za Mtume.
Yani kwenye dini kile unapokuwa kizamani, lakini hiyo zamani ya sawa, hiyo ndo nzuri. Hiki sasa hii tuliotia mambo ya digitali kwenye dini, mambo mengine huwa yanatotoa. Alivyojisemea mwenyewe, watu wanaadhini utafikiri honi ya Leyland. Tutakuja kuyaona hayo kwenye lahnul muadhinin, eh? Makosa ya waadhini. Lengo si kuwaumbua, lengo ni kuwekana sawa. Hata na wewe utakuwa mjumbe, ukifika sehemu mtu anatoa adhana, ndivyo sivyo, angalau unamjuza ebana, kwa vile ninavyojua moja mbili tatu kidogo hapa, hebu jaribu kuweka sawa. Billati hiya ahsan. Kwa hiyo muadhin mashuhuri wa kwanza wa bwana mtume alayhi salatu wasalam ni Bilal ibn Rabah. Huyu alifariki Sham mwaka wa 20 min al-hijra an-nabawiyya. Muadhin mwingine ni Amru ibn Ummi Maktum radiyallahu ta'ala anhu. Aiwa, huyu alikuwa muadhini wa mtume alayhi salatu wasalam katika mji wa Madina. Tabani ni katika muhajirin aidan. Alifariki mwishoni mwishoni mwa utawala wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Hawa wili walikutana pamoja hawa, Bilal na ibn Ummi Maktum katika mji wa Madina. Na mfano adhana ya alfajiri hasa mwezi wa Ramadhani, nani alikuwa anaanza? Anaanza kuadhini alikuwa nani? Anaanza Bilal. Naam, anaanza Bilal. Bilal yeye anaadhini ile adhana ya kwanza ya daku ile. Bilal ndo alikuwa anaadhini. Na mtume anasema anapoadhini Bilal isiwazuie kula mpaka atakapoadhini ibn Ummi Maktum, kwani huyu ni kipofu. Mpokeaji anasema ni kipofu, na alikuwa haadhini mpaka aambiwe pamepambazuka. Sawa sawa, kwamba sasa alfajiri ya kweli imechomoza, piga adhana. Mkisikia adhana ya huyu jamaa msile. Mkisikia adhana ya huyo jamaa, yani ibn Ummi Maktum, msile. Kuna mtu mmoja alitaka kutuchanganya Ramadhani hapa, akasema hasa unatakiwa uache kula muda kabla ya adhana, angalau robo saa kabla ya adhana. Na alichokisema mtume, mnaposikia adhana ya huyu ndio msile. Mnaposikia nini? Adhana. Kwa hiyo adhana kama inachunga muda hasa mwezi wa Ramadhani, ile adhana ya pili, ile adhana ya sala, ndio ufunguo wa kula daku. Sio kabla ya adhana robo saa, kabla ya adhana nusu saa. Ile adhana yenyewe ndio stop. Tena kama inaadhiniwa ndani ya muda ambapo inakuwa tayari muda wa alfajiri umeingia, kwa ile alfajiri ya kweli kudhihiri. Idhan ibn Ummi Maktum ndio muadhini wa pili wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muadhini wa tatu ni Sa'd ibn Aidh al-Qaraf. Sa'd ibn Aidh al-Qaraf huyu alikuwa ni muadhini katika msikiti wa Quba, Masjid Quba. Mwanzo alikuwa huko, lakini alipofariki bwana mtume alayhi salatu wassalam, Bilal naye aliacha adhana. Mtume kaondoka, jamani tafuteni mtu mwingine sasa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akamhamisha huyu bwana Sa'd ibn Aidh al-Qaraf kutoka Masjid Quba kuja kwenye msikiti wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muadhini wa nne katika waadhini mashuhuri ni Abu Mahdhura Ausi ibn Mi'yar, lakini maarufu kwa jina la Abu Mahdhura. Aus ibn Mi'yar almaruf Abu Mahdhura, huyu kwenye adhana yake alikuwa anafanya tarjii. Kuna kitu kwenye adhana kinaitwa at-tarjii. Tutakuja kuona nini maana ya at-tarjii pale tutakapokuwa tunasoma sampuli za adhana. Adhana ina sampuli na ikama pia ina sampuli. Tumezoea itu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Shahadu la ilaha illa Allah kama tunavyojua mpaka mwisho. Takriban adhana nyingi tulizozisikia ndio hizo. Lakini kuna anwaa takriban kama aina tatu hivi tutakuja kuona insha Allah Taala fi hinihi. Ili siku ukija kusikia adhana tofauti madamu tu imethibiti kwako isiwe kituko. Sasa kama adhana pia zina sampuli, hakika mlango wa adhana pia ni mlango muhimu kujua. Kama kuna sampuli pia kwenye adhana, tumeanzia mbali. Albabu thani al-adhanu wal-iqama. Adhana na iqama. Na muda baina al-adhanu wal-iqama ni miongoni mwa nyakati nyeti mtu kuomba na dua kujibiwa. Baina ya adhan na iqama. Ndiyo maana inatakiwa kuwe na fasil katika hali ya kawaida. Kati ya adhana na iqama kuwe na kamuda kidogo hapa. Wafihi masail, na chini ya mlango huu kuna masala kadhaa. Almas'alatul ula, jambo la kwanza, kipengele cha kwanza chini ya mlango huu wa pili wa al-adhan wal iqama, ta'rifu al-adhan wal iqama wa hukmuhuma. Maana ya adhana, iqama na hukmu ya hivi viwili. Alif, ta'rifu al-adhan wal iqama. Maana ya adhana na iqama. Al-adhanu lughatan, adhana kilugha. Al-i'lam, tangazo. Qala ta'ala wa adhanun min Allah wa adhin fi an-nas bil hajj. Ipo aya hiyo, lakini iliyoandikwa hapa wa adhanun min Allah wa rasuli, na hili ni tangazo litokalo kwa Allah na mtumewe. Ai i'lamun katika suratu at-tauba anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. وشرعا انك شريا اذانا للاعلام بدخول وقت الصلاه. ni tangazo na taarifa na mbiu juu ya kuingia wakati wa swala, lakini bidhikrin makhsus, kwa dhikri maalum, kwa maneno maalum. Ikiwa hii ndio maana ya adhana, manake adhana ya kila swala inaadhiniwa baada ya muda wa swala husika kuingia. Sawa sawa. Na haya tunasema sana kwenye swala ya alfajiri. Adhana ile ambayo inakusudiwa swala. Hii adhana ya daku. Adhana hii ya daku ile inaadhiniwa kabla dukhuli wakati swala. Lakini adhana ya swala inatakiwa iadhiniwe baada ya kuingia wakati wa nini? Wakati wa sala. Hii ndiyo adhana. Al-i'lamu bidukhuli wakati sala ni tangazo, taarifa juu ya kuingia wakati wa sala husika. Bidhikrin makhsus, kwa dhikri maalum, kwa maneno maalum. Qala wal iqamatu lughatan, na iqama katika lugha ya Kiarabu hiya masdaru aqama, ni masdar ya neno aqama. Aqama manake amesimamisha. Aqama hiki ni kitendo, masdari yake ni iqama, kusimamisha. Wa haqiqatuhu iqamatul qa'idi, na uhakika wake iqama ni kumsimamisha yule aliyekaa. Maana inapokimiwa sala tunasimama kwa ajili ya kusali. Ndiyo maana ya iqama katika lugha ya Kiarabu. Wa shar'an, lakini kisheria, al-i'lamu bil-qiyam ila salati, ni tangazo sasa ambalo linawataka watu wasimame kwenda kwenye sala. Bidhikri makhsus, pia kwa maneno maalum. Warada bihi shari'u, yamepokelewa, yamekuja kwenye sheria. Tutakuja kuyaona hayo maneno kadhalik. Tayeb, tumejua adhana nini na iqama ni nini. Ba hukmuhuma, hukmu ya hivi viwili, adhana na iqama. Qala al-adhanu wal-iqamatu mashru'ani fi haqqi ar-rijali. Adhana na iqama ni vitu vilivyo shari'ishwa, vilivyopo kisheria hasa. Fi haqqi ar-rijali, kwa upande wa wanaume. Lis-salawati al-khamsi, kwenye sala tano. Duna ghairihima, tofauti na nyingine. Maki adhana hii ni kwenye swala tano.
swala jeneza haina dhana, swala idi haina dhana. Qala wa huma, na hivi viwili aladhan wal iqama min furudil kifayati, ni katika fardhi za kutoshelezana. Idha qama bihima man yakfi saqata al ithmu anil baqin, wakilifanya hili wale wanaotosheleza basi madhambi huporomoka kwa wengine. لأنهما من شعائر الإسلام الظاهرة فلا يجوز تعطيلهما, وسبب أذان الإقامة نكت كنيم بزواز زو إسلام هاي فاي كوفياتشا في ويله هذي. يعني كتوكي أكون مسكيتي أبا أروش ألاف وأكون أتا مسكيتي مموجة ونواذيني ووتي أو أتبات مذنبي. يعني مجيو كوا هاوسكيكي أذانا نواش ونصالي حقيقة هيلو نكوسا. Na katika nembo zinazojulisha kwamba huu mji una Waislamu ni pamoja na kusikika sauti ya nini? Sauti ya adhana. Na inasemekana Mtume alikuwa anatumia hiyo alama anapokwenda katika mji ile alfajiri, ili ajue hapa kuna Waislamu au hakuna, labda inasikiliziwa adhana hapa itatolewa. Ikitolewa khalas, hapa Uislamu upo. Kama kimya, tayari mashaka yanaanza kuwepo. المسألة الثانية جامبو لابيلي تختمشنا هيلي شروط صحتهما, نياتي مشرتي يكسيه أذانا نيقاما. يعني مؤذيني أنا تكيوا أويجي ناذانا نيقاما سنتكيوا زيويجي. شرطي لكوانزا الإسلام نيو إسلام ويولي أنا يذيني, فلا يصحان من الكافر ذويله بسيسهيه كما بتفانينا كافيري. يعني الأذان والاقامه اكياذيني نرديوا اكيingia hapa asiyekuwa muislamu akaungurumisha adhana inarudiwa hiyo. Sharti la pili al-aqlu akili, fala yasihani min al-majnun was-sakran wa ghayr al-mumayyiz kasa'ir al-ibadat. Hivyo basi adhana na iqama havitakuwa sahihi kana vitatolewa na mwenda wazimu au mlevi au mtu asiye na utambuzi غير المميز كسائر العبادات سواء عبادة نجينة. شرط لتاتو الذكورية أويني ما كيومي هو مواذيني. فلا يصحاني من المرأة سيسهيه منامك كواذيني كواذيني واتو أبا للفتنة بصوتها. كوانزا كوفتنة أمبا يناشليوا كنتو كان نصوتياك. ولا من الخنثى لعدم العلم بكونه ذكرا. فيتفين في عندكواجه. ولا من الخنثى لعدم العلم بكونه فيتفين عندكوا ذكرا. ولا من الخنثى, wala adhana haitafaa kutolewa na khuntha. Khuntha kiswahili wanamuitaje? Au hivi hivi khuntha tu? Eh? Mtukati. Mtukati sianza akawa dalali huyo. Au kishoka. Khuntha yani ajulikani huyu mea, okay. Khuntha. Kote kote yupo yani. Huyu pia dhana yake hapana. Liadami alilmi bikaunihi, nafikiri sahihi liadami alilmi bikaunihi dhakaran, sababu tunazungumzia dhukuria kwa kule kutujulikana kwamba huyu kweli ni wa kiume. Sam khuntha nao pia wana daraja. Kuna yule khuntha mushkil, huyu ndo mtata kabisa. Alafu kuna khuntha huku na huku yuko, lakini kimoja ndio kinafanya kazi. Huyu khuntha yuko wazi, huyu kweli anakee na mee, lakini mee ndio yuko hai, au mwingine kee ndio yuko hai. Lakini kuna yule ambaye mushkili, yani wanamuita al-khuntha al-mushkil. Nafikiri Kiswahili itakuwa ndio hivyo hivyo khuntha. Aslan jinsia pia tukiangalia waadhini wa Mtume hapakuwa na mwadhini wa kike. Sawa sawa.
lakini wameeleza baadhi ya wanachuoni kama wanawake watakuwa wenyewe kama wenyewe sio wajibu kwao kuadhini pia sawa sawa lakini kama wataadhini kwa sauti ya kawaida baina yao laisa fihi bash sharti la tatu an yakuna al-adhanu fi waqti salati iadhiniwe ndani ya muda wa sala فلا يصح طبعا تتكوجا كونا مواقيت الصلاه نيكاتي ذا صلاه كما صلاه inaingia muda gani inaisha muda gani kwa hiyo adhana inatakiwa iwe ndani ya sala i mean ndani ya muda wa sala فلا يصح قبل دخول وقتها si sahihi adhana kutolewa kabla ya mudawe غير الاذان الاول للفجر والجمعه isipokuwa adhana ya kwanza kwa swala alfajiri na kwa ijumaa wale wanaotoa adhana mbili فيجوز قبل الوقت انفا هي اذان يا كwanza يا جمعه او الفجر قبل يا مودا اولي وصلاه كوينجيا قال وان تكون الاقامه عند اراده القيام للصلاه نيقيميوي pale ambapo watu wanataka kusimama kwa ajili ya ya kuswali شرطي لانه الشرط الخامس شرطي لتانو أن يكون الأذان مرتبا متواليا أذان إيوه مرتبك نمانينو ينكوج متواليا شرطية الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله كي أن يكون مرتبا الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله كم ترديك هو متواليا وشمال إذا الله أكبر كنا جفواتني أشهد أن لا إله إلا الله mtawalia kufuatana iwe imepangika kama tulivyofundishwa na maneno yawe yanakuja mtawalia mfululizo kama waradat bidhalika sunna kama ambavyo sunna imekuja ikielezea hilo okay unaadhini eh akaja mtu akakuita Imam Hussein unaweza kumgibia mbia nyamaza na adhini mimi shahadu anna Muhammad unaendelea huko na adhana yako aslan kama uko kwenye adhana hapa kutokea kitu cha kukusumbua endelea na adhana lakini likitokea mfano wa hilo wanasema hiyo haibatilishi adhana sawa sawa umekumbuka kitu ukiwa unaadhini nenda kafunga mlango wa store shahadu anna muhammadar rasulullah hii pia unaweza tu kupunguza sauti kidogo kwenye haya mengine kama hapajatokea la kukushughulisha ni bora zaidi ukabaki katika adhana lakini likitokea haliharibu hiyo adhana yako كما وردت بذلك السنه يعني اذان ايوه ني مرتبا متواليا كما باب السنه يمكوجا كتفنديشا هيفو وكذا الاقامه فيله اقامه وسياتي بيانه في الكلام على صفه الاذان والاقامه نا يتكوجا كبينيشوا زايدي كوني اذان نا اقامه شرط لسته على مشو أن يكون الأذان وكذا الإقامة باللغة العربية أذانا إقامة زوت زيوك ولغة يكيراب وبالألفاظ التي وردت بها السنة نكما تمشي أبوت مفنديشوا داني سنة أذانا جمان كيراب إقامة كذلك كيراب ولله الحمد بعد تنيدلينا سنة هي حتى قوالي أبو سوى عرب tunapoadhini kwa matamshi ya Kiarabu tuliyofundishwa na tunapokimu kadhalika ni kwa matamshi ya Kiarabu japo inaonekana ilishawahi kutokea baadhi ya maeneo wao walienda zaidi ya adhana mpaka swala wakawa wanaiswali kikabila yani hilo walipo na hata katika miji yetu inasimuliwa kwamba hapo zamani haya mambo yalikuwa yanatokea
wakati bado hakuja patikana hii sahwa ilmiya, yani huu muamko wa kielimu, hakika hii ni neema kubwa jamani. Inapatikana darasa misikitini, watu wanafundishana mawili matatu, ni muamko mkubwa kiasi ya kwamba elimu zinafika mpaka mashinani huko wanasema vijijini. Nako pia mashallah kuna muamko, vijana wanatoka vijijini wanakwenda kujifunza dini yao maeneo mbalimbali. Lakini ukisimuliwa habari za kale kidogo, mara nyingine panatokea vitu mpaka vinastaajabisha kwenye vitu mbalimbali na kwenye mambo mbalimbali ya kiibada, ikiwemo mpaka ibada ya sala. Hata takbira wengine walikuwa wanazifasiri, sio kwamba anafasiri yani kasikia tu huko Allahu Akbar, yeye anajua yani wewe sema chochote tu ili mradi ni ishara watu waende chini. Hakujua kwamba inatakiwa ibaki hiyo hiyo Allahu Akbar. Kwa hiyo zilipita zama za mwinamo, watu wanarukuu, mwinuko ndo sami Allahu liman hamida. Hiyo sasa kwenye swala kama watu walikuwa hivyo, sijui adhana zilikuwaje. Sidhani kama zilikuwa salama eh? Adhana sidhani kama zilikuwa salama, Allahu alam. Lakini kwa sasa alhamdulillah, Allah endelee kutupa taufiki katika kujifunza dini, lakini kadhalika kuifanyia kazi. Naam, yapo maeneo machache bado yana baadhi ya changamoto. Kwa hiyo jitihada inatakiwa ifanyike zaidi na zaidi katika kuifundisha dini. Kuna mambo tukiwa mazingira ya mijini tunayaona ya kawaida mno, kiasi ya kwamba ukiona mtu kalifanya ndivyo sivyo unakuwa na mashaka naye kwamba huyu atakuwa sawa mjini huyu. Lakini ukienda vijijini, hata yale ya kawaida humu, baadhi ya maeneo ya ndani kwao yanakuwa bado ni mapya na ni mambo makubwa sana. Sasa tutashangaa, na wewe wa mjini, nawe ambaye upo mjini lakini dini yako bado imekaa kimashinani, hakika itakuwa ni kushangaza. Maana katika hali tu ya kawaida, ukiwa sehemu ambayo vitu vinapatikana kwa wepesi mashallah, alafu ukajinyima fursa mwenyewe, hakika itakuwa umejionea, umejidhulumu, hujajitendea haki. Na jinsi watu wanavyowadhania kheri wanaotoka mijini, mashallah, yani tunasimuliwa jamani mara kwa mara. Mtu anakuambia nilikuwa safarini, swala ikanikuta eneo fulani, labda Ijumaa, nikaona ni swali tu Ijumaa japo sio lazima kwangu. Ameingia msikitini wa mjini, amevaa kanzu yake nzuri mashallah. Naingia msikitini, imamu kachelewa, kapata dharura. Watu wakitazama, alovaa kanzu safi ni wewe. Kwa hiyo wanakudhania dhana njema kabisa kwamba huyu soa hapa, na huu muonekano wake lazima atakuwa ana vitu, na wewe ni wa mjini. Sasa kukabidhiwa mimbari ikakushinda kijijini, yani nafikiri wewe utakuwa soa mjini tena. Khutba zote hizi ulizosikiliza, darasa zote ulizohudhuria, ikitokea kuna khutba mshtuko kijijini, upambana nayo? Unapambana kabisa. Khutba mshtuko ikitokea, mimi nafikiri unapambana nayo. Na hizi ni katika khairi za kuishi sehemu ambazo kuna mawili matatu angalau watu wanayapata. Kwa hiyo madamu una fursa hiyo, inawezekana kwa mjini ukajiona ni wa kawaida, maana mfano wako wapo wengi, na inawezekana wapo waliokuzidi. Lakini tumia fursa ya uwepo wa darasa mbalimbali, mihadhara mbalimbali, siku hizi tuna matelevision, vipindi vya kumwaga, jifunze mawili matatu. Na ukipata fursa na wewe ya kufundisha, basi fundisha, fikisha walau aya, madamu tu una maarifa nayo, una ujuzi nayo. Haya ndio masharti sita yaliyotajwa katika masharti ya kusihi adhana na ikama. Hapa hatujaona udhu, lakini tutakuja kuona kwenye kipengele kinachofuata insha Allah Taala sifa zinazopendeza kuwepo kwa nani, kwa
muadhini. Leo tukomee hapa, lakini muhtasari ya kile kidogo tulichokumbushana. Tumeuanza mlango wa sala, tukaeleza maana ya sala, fadhila na uwajibu wa sala tano. Kadhalika tukaanza kuizungumzia adhana, tukaeleza adhana ni nini na iqama ni nini, tukaeleza hukumu ya hivi viwili kwamba ni fardhu kifaya, tukahitimisha na masharti ya kusihi kwa adhana na kusihi kwa iqama, ambapo ni masharti sita. Nitoe mukhtasari huo mfupi tu bila kurudia kutaja hivyo vipengele, maana naamini itakuwa bado tunavyo. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa naktafi alyawma bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.